Timu ya raga ya wachezaji 15 ya Tunisia inanuia kupata ushindi kwenye mechi ya kufuzu ubingwa wa Afrika dhidi ya Kenya hapo kesho kwenye uwanja wa RFUEA hapa jijini Nairobi. Timu hiyo ambayo iliwasili nchini hapo jana ilipata pigo kwenye mechi yake ya kwanza baada ya kulemazwa na Namibia kwa alama 22-14. Lisha kocha wa timu hiyo kupigwa marufuku kwa wiki 48 zijazo, vijana hao wana imani kwamba wachezaji watano wapya ambao wamejumuishwa kwenye kikosi hicho watasaidia Tunisia kutoa ushindi baada ya nchi ya Tunisia kukumbwa na mashambulizi ya kigaidi yaliyosababisha maafa. Timu hiyo inanuia kutumia mechi hiyo kuwakumbusha waliofiwa. Mechi hiyo itachezwa hapo kesho saa 9 mchana. The game tomorrow, Kenya Tunisia, there is a hard game. I hope to see a beautiful game for us, and who have not many mistake, he can win.